kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia ini Sam TV, kituo chako nambari moja mpenzi mtazamaji, kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio hivi punde. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Karibu. Alice Wahome ni mwanasiasa hapa nchini ambaye ni mbunge aliyechaguliwa kupitia kwa chama cha UDA na wapiga kura wa eneo bunge la Kandara kuwakilisha bungeni kwa mara ya tatu mfululizo tangia kuingia kwenye ulingo wa siasa hapa nchini. Alice Wahome hivi karibuni alibahatika kuteuliwa naye Rais William Samoei Ruto mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022 kama moja wa mawaziri wake katika wizara ya maji hapa nchini, ama ukipenda Ministry of Water. Waziri huyo mteule Alice Wahome alizaliwa mnamo mwaka 1965 katika eneo bunge la Kandara. Alianzia masomo yake kwa kujiunga na shule ya msingi ya Karumu, kisha baadaye akaweza kujiunga na shule upili ya wasichana ya Siakago ambapo alimalizia masomo yake ya sekondari. Baada ya kufuzu vizuri, aliweza kunyinyakulia nafasi ya kuweza kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi, ama ukipenda Nairobi University, ambapo aliweza kusomea wanasheria, ukipenda Bachelor of Laws. Mama Alice Wahome alianza taaluma yake ya kazi mnamo mwaka 1991 alipouzishwa kwenye shirika la kina mama linaloitwa Women Movement. Baadaye pia akaweza kujiunga na shirika lingine la FIDA kama msimamizi msaidizi, ambapo aliweza kuhudumu kwenye chama cha mawakili hapa nchini kinachoitwa Law Society of Kenya kwa muda wa miaka miwili. Waziri huyo mteule wa maji mnamo mwaka 2013 Bi Alice Wahome alijitosa katika ulingo wa siasa hapa nchini na kuamua kugombea kiti cha uwakilishi bunge la Kandara, ambapo alifanikiwa kuwabwaga akina baba sita waliokuwa wanamtoa kijasho kwenye kiti hicho. Bi Wahome alikuwa miongoni mwa kina mama 16 waliochaguliwa kama wabunge hapa nchini dhidi ya wabunge wote 274 mwaka wa 2013. Pia uchaguzi wa mwaka 2017 Wahome alirudishwa bungeni kutokana na utendakazi wake mzuri, na pia kabla ya kuteuliwa kwake kama waziri wa maji hapa nchini katika uchaguzi uliokamilika wa mwaka 2022 mwezi wa 8 tarehe 9, pia aliweza kurudishwa kama mbunge wa eneo bunge la Kandara. Ila kwa sasa, mpenzi mtazamaji wa Sam TV, ataweza kujiuzulu ili aweze kuhudumu kama waziri kamili. Alice Wahome ambaye ni waziri mteule wa wizara ya maji aliweza kubarikiwa kwa kufanya harusi na mumewe anayeitwa Godfrey Wahome Ngagu, ambaye wameweza kubarikiwa na watoto wane, ambao aliweza kusema kwenye mahojiano naye Lilian Muli kuwa ni wasichana watatu dhidi ya mvulana mmoja. Bi Wahome alisonga mbele na kusema kwamba binti yake mkubwa ni mmoja wa wamiliki wa media fulani hapa nchini, alafu binti wa pili alisomea udaktari, huko msichana wa tatu ni mmoja wa mawakili mashuhuri hapa nchini, huko pia akisema kwamba mvulana wao wa kipekee akiendelea kusomea wanasheria katika chuo cha Nairobi. Wazo lako ni lipi, mpenzi mtazamaji wa Sam TV? Wewe unaona Alice Wahome ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Kandara, ambaye ni waziri mteule wa maji, je, wewe unaona natosha mboga kuweza kuhudumu katika wizara hiyo ya maji baada ya kupigwa msasa na wabunge ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kufungua bunge lao la 13 rasmi mnamo Alhamis? Sema nasi kupitia kwa commenting section tuweze kujua hoja yako, na usikose kusubscribe, maana hiki ndicho kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba unapata matukio ya hivi punde. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.